Anyways, watu wangapi wanajua 2MBILI? Hey, hamjui 2MBILI? Watu wangapi wanajua 2MBILI? Yeye ufanya nini? Hebu mtu mmoja anambia ufanya nini? Yeye ufanya show ya magari. Yeye ufanya show ya magari, si ndio? Sio nataka nimuite hapa hivi ndio atanisaidia. Nataka mnipigie kelele. Uko tayari? Tufanye rehearsal, si ndio? So 2MBILI mahali huko usikuje sasa hivi tuna rehearse, ni sawa? Wapi kelele ya 2MBILI? Aya, mtu ambatia 2MBILI mic ni confirmie. Mtu ambatia mic ni confirmie na msikia. 2MBILI uko fiti? Uko fiti? Bado hajapatiwa mic, bado hajapatiwa mic. Bado hajapatiwa mic. In the meantime, machopini wa gani? Kumusa. Kumusa na ukitu. Cheche. Wako wapi mafans wa Manchester United? Tumbili uko fiti? Nice one, mafans wa Manchester United mko? Wapi kelele ya watu wa Manchester United? Nice one. So,
for ladies and ladies and ladies. Give it up for 2MBILI. Uko sawa, umeona from ones. Kwanza kitu moja nime nice. Sijaienda shule yenye watoto wanaimba song word to word mpaka mwisho. Ni Sengani girls peke yao.